kumbuka nayo godha tena unacheki na unajua mimi ni mzee Kanailo na nyinyi ni watu Nguya na nina mnao na nilikuwa nimemuhata sana jo na nina mrobotom tueni uradi nyinyi ni bogi ngenje mimi nitakuwa mwalimu wa Shebeteng noma sana hata naenda unique advance eh? Na hii ruga yetu na vijana inabadrika kama vile tulikuwa tunasema kubonga na vijana saa hizi ni kubaja na mamorio hati ni kubaja na nini? Na mamorio ama kunego na mamorio unacheki na vile tulikuwa tunasema suu moja ni kio suu mbili ni ruambe suu tatu ni utad suu ina ni vionei na suu tano ni mkovoli ama ngongolo na nyinyi vijana majensi na milinia nyinyi diyo wakombozi na diyo tuweze kukomboa inchi lazima tukatae kugawanywa na hiyo siasa tunaletewa na wanasiasa ya ujinga ya ukabila kwa sababu hiyo diyo inatupokonya nguvu na uwezo wa kuchagua uongozi nini? Uongozi bora zile inchi ambayo zimeendelea na watu wanakaa poa kama China, Singapore, South Korea haijaendelea ti kwa sababu ya bahati imeendelea kwa sababu ya uongozi bora lakini hapa tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila tunajikuta tunachagua waizi tunatoa hii mwizi tunaleta mwizi mwingine noma kama huyu tuko nayo na unajua inchi ni ya wananchi serikali ni ya wananchi na ile pesa ambayo inaenda kwa serikali ni ya wananchi lakini tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila eh tukichagua mwizi akiingia pale eh inakuwa kampuni yake anatumalizia eh unacheki kwa hivyo vijana mshikamane eh umoja ni nguvu eh eh na tukiongelea mambo ya unacheki eh mambo ya impeachment ya Gachagua sasa mambo ya impeachment mimi kwa maoni yangu eh hawa watu mimi sio mkabila hata tunatoka sehemu moja na Gachagua huko Madera lakini hiyo kwa sasa hivi sio ni haja kwa sababu hawa wote ni kabila moja eh makabila inakuwa mbili kabila ya matajiri eh waizi eh na kabila ya maskini mlala hoi unacheki kwa hivyo hata akiimpichiwa ama asiimpichiwe hawa ni watu moja na tunastahili kama inawezekana majensi na milinia eh tuwaondoe wote eh tulete accountable government ambaye sheria eh itachugulikia mtu wote kwa sababu saa hizi hapa hakuna sheria gani eh na inarida viongozi na makateli zao wale ambao wanaiba mabilioni na wanafanya mwananchi wa kawaida awe na umaskini lakini sheria hapa inachugulikia tu mwananchi wa kawaida kama hizi kadogo eh na mtu wa makosa kidogo kwa hivyo nyinyi jensi eh tunamuunga mkono jensi na milini eh mkomboe inchi na tuko nyuma yenu ndio mulete uongozi ile tunasema visionary leadership ambayo itachukua sheria na itumie sheria vile ina eh kama vile unaona inchi inaitwa Singapore and South Korea sasa hivi kuko na ma president sijui wawili watatu wako kwa jera eh na ndio unaona inchi kama hizo zimeendelea kwa hivyo nyinyi majensi na milinia eh nyinyi ndio mtakomboa maoni yako kwa wale MPs wanataka kuimpeach Gachagua sasa mambo ya impeachment mimi kwa maoni yangu hao wote kama ningeulizwa eh tungewatoa wote eh unaona hizo ni vita zao eh mimi nimetoka wakachagua Madera lakini siwezi nikamuunga mkono kwa sababu hata wakati alikuwa kwa hivi tulikuwa tunapigania hii mabadiliko second revolution eh eh tukipigana na utawala wa kiimla wa Moi. Si Gachagua alikuwa dio huko Moro.
aliua Wakikuyu wengi sana, akatumiwa na Moi eh? Kwa hivyo mimi hata kuwa Mkikuyu na uongozi wa maana, unaweza toka kwa kabila yoyote, hata ile kakabila kadogo kanaitwa Ogiek. Kwa sababu kiongozi akiwa mzuri ni mzuri kwa watu wote, sio mzuri kwa, akiwa mbaya ni mbaya kwa. Na ndio unaona hata saa hizi, si watu Wakale walitokezea huko nini, walitokezea huko kwao Rift Valley. Hiyo ni kumaanisha nini? Hata hawa wanaumia kama wananchi wale wengine. Kwa hivyo ile kitu ambayo mimi ningesema, tuwashe kugawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila. Unacheki sasa ni